Sasa fanya hivi. Fanya hivi, ambia watu wa subscribe. Na subscribe to this channel. Ah, si hivyo na ambia. Sasa mimi siwezi kusamea. Unanilipa ndio kusamea. Hapana, simu. Hapo na 50,000 na kusamea. Eh, mimi. Ati? Naitwa Mzee Mboya. Unataka chakula ya Pluto? Hapana. Hakuna. Eat your fill. You want the food? No. We have four sittings. We have four different setups. This is the meat. If you want it warm. What's up, guys? Vincent Boyer here, the entertainment critic officer, and today I'm standing alone. Oh, sorry. Niko na Butita hapa. Nita hapa fanya kuweza. Hapana, zi, sivo. Okay, sangalia Butita. Wananga niko na time ya kuweza. Hapana, sivo. Basi ungoje tutumalize kitu. Nataka, sababu nimekuwa nikikutafuta, na nataka, sikiza Butita, angalia. Sungoje tumalize kitu. Nataka tumalize kitu. Angalau tuko na peace. Unajua saizi, wakati lazima tuko na peace kwa industry. Lazima tuko na peace kwa industry. Butita ukiniangalia mimi sasa hivi nime change. Ukiangalia hata kwanza outfit yangu juu mpaka chini nime change. Nime smart. Si ndio? Kwa smart. Kwani na kwani ni watu angalieni. Angalia nani nionyeshe juu mpaka chini. Na mbona mimi? Si unaona venye niko smart? Kuna nguo mpya. Si nguo mpya. Kwani shida yako kwa nguo ni wewe? Lakini nime change hivi. Hapo change mwili. Nguo hakuna. Angalia nisamee basi. Angalia si tumani. Samea nini? Natapigana naye. Nasafisha nini? Si unisamee na useme, nikienda mahali hutakuwa unanifukuza. Kuzaje, mimi siwezi kusamea. Unanilipa ndio kusamea. Hapana, simu. Hapo na 50,000 kusamea. Eh, mimi. Ati? 50,000. Butita, ngoja, Butita anasema nimpatie 50k ndo anisamee. Wanda sija time bro, niko na mambo za kufanya huko. So kama una dosi kusamea. Angalia, Butita si hivyo. Angalia, si hivyo alive. Unakuwaje rafiki yangu wewe? Sina kuwa rafiki cheki. Unakuwaje best yangu? Si unailipia? Wewe unakuwaje best yangu? Tunaongea na wewe nini? Butita nikulipe sababu ni kwa rafiki yako. Tunaongea na wewe nini? Like mimi na wewe tunaongea nini? Tuna discuss nini? Tunapigia na simu tukipiga. Ngoja. Ile siku ulikuwa kwa pale umetokaniambia nikijitambua nikutafute. Wewe umejitambua? Si ndio? Ndio kubaini. Hebu omba nani? Omba Pluto msamaha ndio huyo. Nani mimi? Omba the Pluto msamaha kwanza. Haina noma Butita si hivyo lakini. Wewe nasikia ulikuwa hapo ndio nini? Yeah. Hapana maji nini? Pluto njoo. Vita tu waumza hakuna kemana kona hayo. Hapana, come Pluto, come. Njoo hapo tusaidie. Lakini mbona mpenda nangi? Njoo hapa. Njoo hapa hivi Pluto. Hadi utaona hizi. Mtiaji. Njoo hapa usiuambie kama tusameane. Musamehe Mboya, musamehe Mboya. Tuongee nini? Pluto, sasa wewe ni rafiki yangu. Sasa. Nini? Oh, atasa wewe ni rafiki yangu. Atiniambi watu ati wewe ni unakuaje rafiki? Cheki ujana. Acha kucheka Pluto. Acha kucheka wala. Huyu ajira tu jamani best yangu. Ati sasa ati rafiki yangu ni Mboya. Cheki best. Mzee Mboya. Niambia hivyo. Unless unalipia bro. Mimi kwa best yangu nalipia per month. So tutaki rafiki na mimi. Ngiri 50 nda kwa best yako. 50k per month. Eh. Mungu kuna pesa na mbona unaomba? Sasa yako sawa. Alikuambia anaishi Kilimani. Ah, kwani Mboya Mboya ametoka wapi? Hebu angalia bolt yake. Ah? Tafuku unafanya kazi gani huko Kilimani? Na ni mimi sasa hivi nimesainiwa bro. Amesainiwa na Empire Group. Na label fulani. Wanamwaga pesa hao. Mimi ni msanii bro, entertainment critic. Ah, sasa wangewasha jiko na pesa yao. Wallahi nimesainiwa na Empire Group. Na very soon nitakuwa nadi na gari. Hebu waambie manager wako ni nani? So wamekusaini wewe unafanya nini? Eh? Waambie manager. Critic nafanyanga nini? Critic. Waambie manager anaitwaje bro? Mimi nitawafanyia. Sai Mboya anaitwaje? Faruk, anaitwa Faruk Omar.
He's my manager all the way from United States of America. Faruka na ribudo. Ati Faruka kwa sawa, kwa sawa. Haina noma. Mheshimu Mboya. Hata angebai mang'ombe, angezichinja December. Ati angebai ng'ombe? At least angezichinja December auze kwa butchery, but saa kukusaini. Mheshimu Mboya. Tunamheshimu but manager yake anamwaga pesa kwa kweli. Haina noma. Unaona hata look imechange sasa, yeye anaweza hadi tembea na Pluto, angalia. Na hapa hapa juu mpaka chini ni mpya. Hapa juu mpaka chini. Umevaa nguo safi na wewe ni mchafu. Sasa hiyo ndio kitu. Ati mimi ni mchafu bro, hapa juu mpaka chini ni mpya bro. Juu mpaka chini. Everything is new. Kidogo ni record hii tu kidogo ni bro. Bina 1 second tu busy bana usitoke kwa kidogo. Acha sikilize actually. Imetosha. Pluto. Yongelele. Okay, Sabas. Where is your girlfriend right now? Surely. Sema mbadi miangu sana nataka nikwambia kwa watu fanye nini shule. We? Yeah. Umefunga? You're a Muslim. I'm a Muslim, yeah. Yeah, umefunga. But in the conversion process, so means jafunga. Jafunga. And what's your Muslim name? Just call me Pluto. Pluto. Mm-hmm. Pluto ndo jina ya ID. How old are you, Pluto? 22. Ha? 22 bana. Uko 22? Mm-hmm. You and Mungai Eve same age? Mm-hmm. Older. Or you are a month older? Because months. Because she just turned. But and why didn't you attend the birthday the other day? Nilikuwa viva, but I was invited. Okay. And did you send your gift to her? Tunangojea event ya 500,000 subscribers yake. That is a mega event. And you know it's sasa apart. Kama nilituma gift for example ama siku right. Inakuzwa. No, tunataka kujua ni gift gani umetuma. Nimekuambia written for the 500,000. That is nimekuambia sikuwa. Haukuwa. Sasa ushaanza nilipeleka gift gani? Umesikia sikuwa. Sasa kama hukuwa tunaweza tumana gift to the Pluto. Kuna swali lingine. Ambia chongo subscribe sababu leo ni kama wewe na Butita wewe na huyu kama niita yuko na ruhusa kuniita njoo dakika moja njoo hapa dakika moja Butita nimewakadu niita hivyo na mkono wewe uko na akili mzuri wewe hapana Butita na niita kama nani wewe ni ruhusa unanitaje sukuja angalia wewe unakuja maliniko wewe na sawa basi sawa basi ameniambia show yetu sawa fanya hivi ambia watu wa subscribe to his channel si hivyo na ambia subscribe to Vincent Mboya channel sema vizuri haijaje kwa ground check alafu na haijakuwa kishini vizuri sawa bro acha tupige picha moja.